our incoming governor, ambaye ni deputy party leader wetu, mheshimiwa wangu, MP Luanda Maungu, communication wetu wa ODM, tele, our first lady, deputy governor, mama wetu commissioner, MCS wote, nimewaona na ninawatambua. Administration, officials wa ODM, wana Vihiga wote, wazee kwa vijana, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambi Yesu izominywe. Asanti, kwa majina naitwa Violet Afandi Bagada, mama Fire, mama Mugorogoro, mama Finya. Mimi nimefurahi kama kuna mtu amefurahi siku ya leo ni mama Bagada. Mimi nasema asanti. Ninasema asanti kwa baba wetu Raila Amolo Odinga kwa kuangalia kwa wanaume wote Western na kaona kijana chibukizi ndugu yetu Godfrey Osotsi kwa kumpatia deputy party leader. Na pia nashukuru waziri wetu Vihiga Opanya kwa kuangalia na kuona hii nafasi tuweke hapa kijana wetu Godfrey Osotsi. Mwanaume ni matendo bwana. Watu wengine walikuwa wanapiga vita, wanataka hii kiti lakini bila matendo, na kuambia kama wewe ni mwanaume ni ngumu sana. Osotsi ndiye amefungua maofisi za ODM Vihiga County. Osotsi ndiye amesimamia registration ya ODM Vihiga County. Nani kama Osotsi? Hakuna. Osotsi ria. Yeah. Osotsi tialala. Yeah. Osotsi timi. Sikilia hapo. Mimi nasema asanti kwa kuingia katika chama cha ODM. Ukiwa mwanamke na ukae sana kabla hujaona mwanaume wa kukuoa, hata kuja umetoboka macho, dada yangu, unajua utakimbia hata urawifu alizingoko barabara. Wakati baba alikuja na akasema, mama Vinya, walichukua chakula yako, imekwama kwako, wacha tukushika mkono, tunafika Kanani. Nikasema hata kama anatoka mate na bangu sorote na ndime ya kumisa kuro kudoke kane. Na mimi nataka kuambia watu wa Vihiga County, mimi nilisimama kiti ya women representative, nasema ni asante mulinipatia kura, lakini siasa ya msingi, siasa ya ukabila ilifanya watu wanawake kama sisi tukanyongwa. Kama mwanamke, mimi ni Maragoli na mimi nimeolewa kwa Munyore Luanda. Huyo Osotsi mama yake ni Maragoli, bibi yake ni Mutiriki, baba yake ni Munyore. Tukianza kwenda siasa ya ukabila tutapoteza. Sisi tunataka kiongozi ambaye anajua kazi yake, ambaye anafanya kazi vizuri, ambaye ataleta maendeleo kwa watu wa Vihiga. Sisi wanawake hatuna mipaka. Kwa hiyo ni zibaunda nide. Ndugu zetu na mabwana zetu ndio wanabaki na bauna titled. Kwa hiyo kama ni kwa mama ni kwa msaa. Kwa mambo kwa enza ni zamani kwa wewe ya baba. Ubaka na yawe ya baba. Bado kwa sana mali iko leta baba. Nena na mama basi. Wamamaye! Wamamaye! Sisi tunaangalia kiongozi. Sisi hatutaangalia wewe umezaliwa wapi, umeolewa wapi. Tunataka mtu yule atakomboa Vihiga County. Na mkiangalia Godfrey Osotsi senator, yeye ndiye amekuwa senator namba moja Kenya mzima. Ni sababu ya kazi yake. Na sio rahisi kupata kuwa senator namba moja Kenya mzima, ni sababu oversight yake. Wengine wanamchukia sababu ya kazi yake. Ndugu yangu, Mungu akulinde, Mungu akubariki. Oh,
officials, musikubali bahasha nyeupe. Mutetee walimu payslip ziko kwa ICU. Tumewamulika. Opole nimekuona na kikosi yako. Mbele iko sawa sawa. Na msimame pia na Osotsi, pia yeye ni unionist. Hatutaki wale watu wanarega rega na mnai. Kwani hapa sasa bado kama zero. Omusaza na hapo yeye hapa anapita hapa. Hapo ndio tunataka. Na bana wetu bagada la bayanza. Abeza kana busundu. Kulinzile hala. Kukwana mlai tukani mkwana bangata. Na kwa ya kena na sahi 2027. Amambu ni chukuna sahi ya mali. Haya. Simbeona huyo ni Mama Fire. Eh, tunamuita Mama Fire. Akisema fire ni fa? Fire. Haya, tunamalizia nataka ni shukuru na niseme ya kwamba miongoni mwetu tuko na CHVs. CHVs muko wapi? Penye muko mpuge mkono. Senator amesema anawapenda na ako na nyinyi kwa roho.